Okay, kuelekea tarehe 9 ni let's say grand finale ya Wasafi Festival. Sure. Nataka kufahamu kuanzia tulipoanzia Muleba mpaka Dar es Salaam. Experience yako ilikuwaje? Experience ilikuwa nzuri sana, watu na mwamko na watu wanatupenda, watupokea vizuri sana. Na tumejifunza pia vitu vingi ambavyo naamini mwakani itakuwa bora zaidi. Sisi tunaamini kila mwaka tunaboresha zaidi. Okay. Na katika balato walifanya Jumamosi hapa kwenye Wasafi Festival November 9. Basi nadhani watu kwenye mikoa mingine wajua kabisa mwakani tukija barani itakuwa kama vile. Okay. Tiwa Savage pamoja na Whiskey ni miongoni mwa wasanii watakao kuwepo katika Wasafi Festival. Yeah. Lakini maswali yamekuwa mengi sana ni kwamba kutakuwa na utofauti gani kwa sababu tunafahamu sasa hivi mama wako amejifungua mtoto naye pia ni mwanamuziki. Tutegemee surprise kutoka kwenu nyinyi wawili on the stage because mlisha teaser kwamba kuna ngoma inakuja kati yenu wawili. Sisi unajua mimi niko nawakilisha familia. Kwa nikuwepo mimi basi mwakilisha familia nzima. Okay. Yeah.